Osha atashinda kwa TV. Usinite toto. Pia wewe huna ID. Ai, usinimeza. Sasa nini una watch? Angalia TV vizuri, naoje maswali. Enjoy meza kumea pembe. Sawa. Tana ni mkubwa huku. Sawa, ebu nyamaza na watch. Pia mimi nataka ku watch. Okay, tumia macho sio mdomo. Ebu change kwanza hizi vitu na watch. Nataka ku dance sai. Pia hii inaitwa baby shark dance. Ama hujasema unataka ku dance. Tusimara na mtoto. Ebu change ama nichukue remote. Tulia sisti. Baby shark ni mzuri na wewe. Sio mshanasikia ngana nini? Okay, basi kwa Johnny Johnny, yes papa, if you want to watch papa hoja. No, mimi bado sijatosheka ku watch baby shark. Na John tachukua remote. Abu waka Johnny Johnny, na ono kilia. Sis, baby shark ni tambo, si ndio? Guy. Kwa mza tumalizia ku watch. Guy, hawa katonda kachapa. Lete hiyo remote. Nduka lale. Sis, naona ni jipu zuri. Andaya kuwa. Sawa, nani? I'm not a loser. Hii ni field yangu.